kama mfano. Nikasema hivi, ukimwona mama yoyote, mama yoyote, hata kabla hajaokoka alipata ujauzito akazaa mtoto, na yule mtoto akakataliwa na baba yake, alafu yule mama akaanamwambia maneno mabaya huyo mtoto juu ya baba yake, kwa baba yako ni mtu mbaya, baba yako ni mzinzi, baba yako ni mlevi, baba yako hajui kutunza familia, baba yako hajui kufanya moja mbili tatu nne. Ukikutana na mama huyo, hajui anachokifanya, hajui anachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu yule mtoto amebeba damu ya baba yake, na ndani ya DNA ya yule mtoto ana taarifa kutoka kwa baba yake. Maana yake taarifa za huo uzinzi ambao unamwambia mtoto wako kuhusu baba yake zipo ndani ya DNA ya mtoto wako. Huo ulevi ambao unamwambia mtoto baba yako ni mlevi, baba yako ni moja mbili tatu nne, baba yako ni maskini kapuku, baba yako ni moja mbili tatu nne, ndani ya DNA ya mtoto wako amebeba taarifa za baba yake. Kwa unapokuwa unasema maneno yayo, wajitanganya mwenyewe. Lakini mama mwenye hekima akiona mama, baba au mama ambao wamezaa naye wampata naye mtoto, ana changamoto ya ulevi, ana changamoto ya uzinzi, ana changamoto moja mbili tatu nne, ataingia magotini, ataomba kwa ajili ya baba. Unakuta ni mama anaambia baba yako alikuwa ni muhuni sana, na baba yako alikufa kwa HIV moja mbili tatu. Don't dare to speak that. Usisubutu kusema hicho kitu, kwa sababu hicho kitu kipo kwenye DNA ya mtoto wako. Hizo taarifa ziko kwenye DNA ya mtoto wako. Yaweza kuwa haujaziona kwa macho, lakini zinasubiri time, zinasubiri time zilipoke. Hakuna kabisa, tusimame juu sasa, dawa makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu.